Tulaga kugia mumuko iko watongoria. Kigomano gike kirathina mbere guko Nairobi yo cenjia barera. Yes. The Africa Climate Summit. Yes. Tulaga kugia ma president we muko iko wa mugithemba keu. Ni ndiragu utirie ndiraigwite ni kuna tanyu atongoria ma president ta 20 kendo. Yes. Na ni moka ngite we. Ni moka ngite. As we speak na ru toke confirm rim. O wa Burundi murato we to tulaigira ndia juice rim. We to e farisi daishi mieri. Daishi mie. Gana oweta wanana akufu dadu ina adu ina ni mosera gigoku na kena muna tabito inana adu na wakure Comoros weta go nierega ona ke u kweta wazalia suomani. Oh, hiyo na hindi no na iko gona rikuririga ebu. Yes. Oni ari kuo. Ni ari guku. Yes. Tukia na karugano ka mani re aru mani na msafara wake. Yes. Ona his excellency Ibrahim Galire. Onu wa furuni ni tare daigwe weto kwa Sharawi Democratic Republic. Ko uneko. Ori ago ku Africa. Okay, I'm not sure where it is. Ana wa Sierra Leone, Ethiopia, Egoku, Eritrea, uria weta wa Isaya Saferbeki, South Sudan, yo neighbor witu haha. Salva Kiir. Mayardit. Ucho nake ni mugeni yo tushera akagira maingi. Ucho nani adagia iretu goku. Idire siria, Museve ni ya getirari. Yes. No adere getire virosho, Salva Kiir. Eni mena kagame, nalake goku. Yes. Nake tato uria, oki uga iretu uria mekire. I just ya get today. I excellency Samia Suluhu Mama. Egoku. Ego kere goke. Ona wa Senegal. Na Mosabiki weto wa Philippe Nyusi. Oh Nyusi wa Mosabiki. Ona Congo re ni marato kuendia kidogo. Ideni saso ngwesu. Na Rwanda of course yo yakire wa muhirega. Ucio nake no ginya heo handu. Na yes. Na wajibu. Acio ni megu ni athuri a Sheba. Acio ndia kuingira Sheba. Djibouti is my Roma. Na Chadi. Yo wito Mahmat Dabi. Yes. Malito ma umotheri. Ana digwa si yo nayo giruo riu urugame haya riu di you know the deputy president au moke. No hinye malito ma umothe. Ini nyoni ya deputy president no kumathaganaga haria KICC. Yes. How do we handle a little protocol team mega ikara very stand by. Ekamula ne wako. Wako. Dutake kimamenyona we. Kuneko. Umenye malizo mauli tika mausege na gikonyona irati. Na wairati. Na tiwaigajo. Tiwaigajo. Uwe zotiri. Ushone sale waki Swede. Ate do. Sale waki Swede. Ne wako. Ethiopia. Ah, karibu na maswede. Karibu mno. Ucho nake ukite nu. Drona giwe ni yenya. Une kagamenda umanya. Mzee yetu. Karibu sana. Karibu sana. Rais Kagame. Karibu netu mwe. Dio mwoni hale muherega wala ikara. Dio muherega mwoni hale mwala ikara. Dio mwetu wale tea nyoba. Nake mkwe ni ureku. Mkwe ni ureku. Ni aferewe ki. Atedu. Aferewe ki. Waferewe ki. Timo ferele ki. Nobody did any fellow Weki. I can even sign a fellow Weki. Welcome to Kenya. We love visitors. And we really are happy to have you here. Please, just walk on. Karibu sana. Utaonyeshwa mahali. You can sit. Yes. Ndoambio gagulwa. Na upewe chai kidogo. Yes. Wa brudi wewe ngao kwa kwa tawatia. Eta kwa tia. Ndaisi mie. Tendasi ya katia. That's in ye. Oh, that's in ye. You know you cannot remember. Or you can call him one of them. And they have foreign names. Do you call the marito my mouth with the kahaka? Yes. The marito igu agaroko. Toti yeti yana. Eni ni yuko madaga na agamu nene. Tulata anya tuwe dike dudili hau. Oh yes. Atu uwa sire rioni ya letu wawu. Aetu sale wake.
Ah, mushara wake. Unake o ah unwa Tanzania. Ah, mama, Samia. You are umefika. Karibu sana. Tunakuchika ugeni. No, the way I go, Kuri. Yes. At least you all present in a Kerehona, Namusavara, Moto Kid, Matiaduna, Moina, Takuria, Gereza. Gereza, the Mekaga, Rumor, Mekaga, Rumor, and Nama Fatima, or to the Kamaudu. Go to Kuya, my present in Abavi. Natibo to Eka Mosi. Ona gani mo kare to mage magedia oke uria to ge magia na ma thuna na gina ma president ma ito bathin you ta imagine do ora matunga ma president mo ke bathin ma president ta thate kindu na acio ru menye marauma nira hamwe hamwe ndungi mago mania maritwa ni uru ni mafatie marore uria tureke guku tutiekaga uguo guku ya to ngri to mo kana ku mu mu watuanagire bathi imwe ona motia yohanini mu mari hefia Nimavati, Manolo, climate conference in. Yes, Nimagoka, Mudraka, get a came Mutogoria. Yes, I got to go came Mutogoria. Mudwago, Kana Motoke, Duake, Nagato, go how. Woko Ginano to Magagera, Nakin Yasiakoba, come in a Mudwakina. Where have you? Kodia, Mamma, Mumire Bazi. In your mouth, in the weather, Eru. On a drama in a moko in a motigo. No, woku mudu kare ya kena woka rurelio. Yeah. Nunga kura His Excellency Muto Goria wa kilima na burodi. Na ke MC hari ya kabulifu wega. Yes. Aka kurulelio yuka kwa hikara hali. Aka rurelio negeza na ke Deputy President da ya tuka nilokido. Iii. Ana ya karibia hapo sasa. Si mwingine bali ni rais wa Mozambique. Mheshimiwa Felipe Nyusi. Ah, Nyusi. Tumkaribishe basi kwa makofi katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, His Excellency Antonio Guterres. Ah, Guterres. Anga biwa nyiri. Kawiwadu walebe. Anato mudu wa masaizi. Tumkaribishe basi. Gerezani makodo madhome na kaudukau. Mama rola ki ole tureka maudu. Tigo dhuna na gira togo leitu badhini. Na nigoto kwa otuma taburi tena goku. Na kwa omati ya dhine na badhi. Magire uwekira ole ya badhini neke Biden. Dageme igira. Dageme to. I can't. Yes. Ona museve ni diwezi ya kone ya dhine kuno ame igira. No ame igira ne kuwaga weki. Hey, no, I know. Ke. I'm going home. Oh, ah, no. No. She was going to Kulipa Fair, Uganda. Unakuja kuniweka kwa nini, matatu here. You are still your colonial masters. I'm not the guest of honor. I am going. Please organize, Mosi. Organize, Rudy. Na uulize wanatubema na nini? What do you mean that tunashukia hapa? Yani tumekuwa ni kama sasa rurashio tunakutana keno. Yo tuweko kwa basi. Eto namu wakakua ya meyo ni mungu kinya haha. Bazi ya junele. Bazi ya junele. No, it is wrong. It is wrong. There is no two ways about it. No, tu la nene ma president iba dine. Ne oru. Ni ba zan. Demu ba dia nyundele ya. Eni si mati menyerete ma uduma ya. Yes. Mudo onani ma wakana ma kinyi wogona ine. Lu to mati menyerete wakuone iba dine. Yes. Mage shoka muro dali kana uma ba dire ko. Swe munene. Dume. Munene ya kule keyeji. Kwani hii ni gani? Igira for 97. Ya kuyuma atiri ne unified. Eyo ne e basafa. Tika e basafa sila kuadwa rogo go. This is wrong. Eto the moment hamu no mwaka kwa mabe matwikire uri you know a little mama nyerete protocol. Mujoke mume bathi ma president that.
wanjie kuorania riu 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 ni ni eh ma yetu iko api pana no ni uru is wrong nyane mafati moka huko ende motuka mathuna ni rabathi maiwa majiko ingira machoke maiwa ya toiguaga yes I. Waje tu metereria ne na metro transtaigire. Kana nasigi. Yes. Mero karibuni sana basi yenu ni hii. What are you saying? It is your bus. What are you trying to tell us? That is your bus. No bigger market. Mutu wache hiyo muigie hapo. Iko na GSU ba nne. It has 4 GSU na imejaa mafuta. Agetumena. Akenda na dakika 40 wadi.